Unajua rimando wanasema wewe ni mtu wa polisi. Oh. Ni vile uwezi kaa police station. Mm. Sasa umeletwa hao waku accommodate. Mm. Ukisubiri. Wamekupea tu paku police accommodation. So usipokuwa mtu unaelewa, mm, ama uonyesha akili yako hii ndivyo ilivyo na uridhike, utajisumbua sana. Mm. Mm. Aya, mwingine anakuambia mimi nilikuwa natoka tu mahali nikitembea kwa njia tu, mtu akani approach, unaonaje hii mvua ni kama itanyesha, mwakiongaongea tu hivyo, gari imekuja personal imesimama, kwe kuja hapa, kumbe huyu anafuatwa mahali ametoka, kitendo alifanya huko huyu ajui. Najua alikuwa anaongea, anaambia hata wewe mko na huyu huyu, anasema huyu simjui. So tumewakuta mkiongea naye ati simjui, tumejuana, akiniuliza twende tu ta uandike tu statement utarudi. Watu wangu, habari zenyu, welcome back again to another episode of My Life in Prison. This is 2Gay TV. For those of you who are new to this place, karibuni sana sana. And yeah, this is a place whereby we call each and every one of us a family or family members. So karibuni tena and welcome to 2Gay TV. So my name is Mtoto Asonko, for those of you who don't know me. And for returning viewers, karibuni tena. Thank you very much for watching us. And also, for each and every one of you who are new to this place, manze, take a seat, sit back, relax, and there popcorns. Ama endea kahawa ama chai. This is a place whereby we just love listening to stories, sana sana za wasio metoka prison. And this is a place whereby we learn, we reintegrate them back to the society. And when we talk about reintegration, you are talking about connecting them back with people when you wanaweza kuwa of help to them, maybe mentally, emotionally, or even financially, because most of the people when you're talking about prison are talking about equipped with skills. And yeah, kuna negative parts of prison, but the positive parts, but those in a kuanga apo. And we thank God for everything. How vipi? So today we have Geoffrey. Geoffrey Sakwa amekuwa in prison for more than 11 years. And alikuwa in prison for a robbery with violence case. So today we will be listening into his story, and I promise you this will never be a story like you have ever listened ever before. So if you haven't subscribed, kindly subscribe, turn on that notification bell, and you can get ever notified kila time tunaleta a new video like this. And also maybe kwa hapo hivyo mtaani you have an interesting My Life in Prison episode or prison story and you love to share it in one of our episode or you love to be hosted, kindly feel free reach out to us. Itakuwa poa poa kabisa. And also like this video, because when you like this video unakuwa una take part ya ku transform another person's lives out there. So kindly like this video na ndio to kick in 3. Yeah. Yeah, change to new introduce Mr. Geoffrey. Awesome, Mr. Geoffrey. Yes. Karibu sana man. Santi. Karibu sana dadi. Nashukuru. Yeah. This is 2Gay TV. Mm-hmm. The guys back at home wanaitwa 2Gay family. Mm-hmm. Na ningependa uchukue fursa tuwajulie hali, waambie ni nani, wasalimie, waambie umetoka wapi, tutaenda tukibonganga. Sawa. Yeah. Na wasalimu nyote watazamaji ya mjambo. So ninashukuru, naitwa Geoffrey Sakwa. Mm-hmm. Mimi ni mzaliwa wa Nandi County. Mm-hmm. Na kwetu ni huko Nandi, mm, Kapsabet, mm, na nimesomea huko. Mm-hmm. Shule inaitwa Kiptuyo. Kiptuyo. Nilianzia huko nasari, mm, tumesoma, mm, until kwa ufupi tu wazazi waka separate. Okay. Tukawa na shida ya kimasomo, mm, ndiye alikuja kututoa nyumbani, tukaenda mahali alikuwa anafanyia kazi, place inaitwa Nandi Hills. Okay. Yes, so huko tena tukaanda, tukaingizwa shuleni tena. Okay. Shule inaitwa Kipsitoi. Kipsitoi. Yes, so mm-hmm, tumesomea pale. Mm-hmm. Tena nikatoka hapo nikaenda mpaka Eldoret. Mm-hmm. Place inaitwa Tuyo.
tu hiyo. So hivyo ndivyo tumengangana. In short ni kwamba niko na diploma in theology. Oh wow. So ulisoma mpaka college? Nilisoma tu nikamaliza hiyo, alafu nikaingia mambo na theologies. That's nice mzee. So bro, umemaliza, umeingia shule, umesomea theology. Alafu so nikaja Nairobi 205. Katika hali ya kuasol tu pale na Akumat Junction, Prestige, okay. Kibarua. Nikakuja nikapata kazi na kampuni ya KEMSAF. So nimefanya na KEMSAF. KEMSAF ilikuwa ina deal na ama ina mambo na usafi. Okay. So how did you now come to end up in prison? So maisha yangu kujipata gerezani, kuna siku moja nilikuwa nimeenda na manga kikazi. So nikakuja mpaka Kajiado, ilikuwa msimu wa Christmas, date 28 December 2013. Nilipokuja hapo kulikuwa na shortage ya magari, zilikuwa zina connect nusu nusu. Okay. So nikafika Kajiado, kasimama hapo kwa stage. Kwa bahati mbaya ama mzuri, naweza sema ni bahati mbaya, kwangu nilikuwa nafikiria ni mzuri. Kaingia kwa gari, ilikuwa ndogo ya white, kapasono. Kalikuja stage akasema anabeba, lakini mwisho ni Kitengela. So tukaingia ndani, mimi ndio nilipata nafasi hapo na wengine tukawa ndani watu tano. Pamoja na driver. Yeah. So tukakuja kufika mahali panaitwa Isinya roadblock. Tukasimamishwa, ilikuwa mwendo wa saa moja hivi jioni. So tukawaka check gari, walikuwa wana check tu gari zote, but kulikuwa na roadblock, lori imefunga hii one side. Alafu wameweka hizi nini za kuzuia kwa barabara. Spy hizi zinakuwa chuma ziko na. So imewekwa hivi. So tukafika hapo, wakagua na torch tu ndani nini nini, hawakuitisha driving license ama whatever. Ule mwenye kukagua akafanya hivi na torch, huyo aondoke. Gari kwenda kuondoka, ule atoe chuma, kuna mwanamke alikuwa hapo askari. Nikasikia anasema ndio hii. Yeah. Kidogo tukasikia tumeambiwa kila mtu akae vile alivyo. So watu tukanyamaza ndani ya gari. So anasema ndio hii. Nilisikia tu akisema ndio hii, sababu hii upande ya driver alikuwa ameshukisha nini? Kio. Na the other side. So mtu akiongea akiwa nje, unaweza sikia hiyo sauti kwamba anaongea pale. So aliposema ndio hii, si ndio hiyo, tukafanya kuambiwa tutulie hivyo, tukatulia 10 to 15 minutes. Hapo wakasema kila mtu toka ndani ya gari, mikono juu, tukanyanyua mikono juu. Tukakaguliwa kila mtu, hamna kitu walipata hapo. Tukapelekwa police station. Kwa nini? Hatujaambiwa. Tumesikia tu ndio hii. Na mkaambiwa. Na tukaambiwa chini, kila mtu tukalala chini, wakakagua kila mtu search. Bas, tukapelekwa kwa gari hapo tena, hiyo tu, tukapelekwa police station. Kajipata police station ya Isinya. Kufika police station, wakaita, tulikuwa wanaume wanne na mwanamke mmoja, msichana. So, singependa ama naweza wataja kwa majina, but... Wow. Maybe hawangependa, sijui. Walikuwa kwa the same nini? Tulikuwa kwa hii gari, sisi zote. So kufika hapo, baada ya kusachiwa, tukapelekwa police station. Wakaita kwa kesi sasa, mwenye waliweka third accused na fifth accused. Wakapelekwa pale kwa crime. Na wakaenda kuojiwa, sijui waliojiwa nini, wakachukuliwa vidole. Waliporudi kwa cell, sababu Kajiado, Isinya hapo. So nani na nani alichukuliwa? Huyo mwenye alikuwa third accused, mwenye alikuwa anaitwa Julius Mwai Ndiga. Alafu, na alikuwa ndani ya hii gari bado? Media alikuwa anaendesha. Oh, ni Kadere. Alafu na fifth accused alikuwa anaitwa Rosa Awor.
sasa ude mwenye bado ulikuwa yeah, set. Okay. So hawa ndio walichukuliwa fingerprints. Sisi hatu kuchukuliwa watatu. Tukatulia tu. Lakini waliporudi tuliwauliza wanasema shida ni nini? Hawa wakasema wanasema dereva anasema alinyang'anywa gari. Na hiyo gari ndio hiyo yenye tulikuwa na tukauliza mwenye alikuja na gari huyu dereva sasa. Na wewe ulitoa wapi gari? Akasema yeye alipewa gari na kahaya na huyu dereva. Lakini ile kahaya yenye huyu ni dereva lakini si mwenye gari. Sasa hapo ndio tatizo. So tukamuuliza anasema kwa nini hivyo na kama yeye ndiye alikupea kwa nini ana claim hivyo? Akasema unajua labda alinipea pasipo mwenyewe kujua. Sasa mwenyewe alipomkuja kumuuliza akaona aseme tu kwamba amenyang'anywa. Ai, sasa nikamuuliza na huyo dereva ako wapi? Akasema hajekuja. Lakini wamesema analetwa. So tukangojea dereva alipokuja. Hata tu kujua watu walikuwa wamejaa hapo kwa ubi na makelele. So at this time walipoint tu hiyo third accused. Okay. Huyo mwenye alikuwa dereva. Kadere. Wale wakasema tulimuona kwa stage wakiongea na dereva hivyo tu. Mulijua chenye walikuwa wanaongea? Hapana. Lakini walikuwa distance na wakaondoka, wakaenda na gari. Hivyo tu. So na huyo fifth accused. At this time, mmekaa kwa police station for how long? Before tulikuwa sasa tumelala siku moja. Okay. Walichukuliwa vidole wao usiku wa hiyo siku. Siku na so the next day ndio sasa. Hao wengine wanakuja. Hao watu wengi. Watu wengi walikuja hiyo masaa ya late hours. Okay. Hizo wakiwa hapo kwa obi tu tumesimama hapo. Okay. So mtu mmoja tu alisema ni kama hawa hivyo tu. Hama hawa hivyo tu. Mtu mmoja. Lakini wale wengi walikuwa wana accuse huyu dad na fifth. Wao sisi wengine hatu kuchaguliwa ama hatu kuapointiwa. Okay. Na sasa hawa askari. Na sasa hawa askari. Hawakuuliza nini nyinyi mlikuwa mnafanya ndani ya gari ama mko? Sisi tujeitwa hata tujaambiwa anything but tukosea. Sasa baada ya hii report yenye huyo alileta the following day asubuhi ndio nikaambia huyo askari ako kwa OB. Naomba nione OCS ndio nimuulize shida iko wapi. Sasa akaniambia subiri kwanza. OCS ako busy. Lakini akimaliza nitakuruhusu umo. So hapo ndipo penye sasa tulienda nikafikia OCS na nikamuuliza shida iko wapi. OCS akasema mwenye gari hata ajekuja lakini amesema anakuja na alikuwa hapa jana. Lakini inafaa arudi leo. Kwa hivyo anakuja. Lakini hii gari inasemekana ni gari ilifanya nini? Iliibiwa. So tukamuuliza kwa hivyo mzee unasemaje? Kwa sababu masaa pia tumelala hapa na hatujui kesi ni gani. Osiesa aliniambia tu kitu moja, akaniambia fanya hivyo. Unajua ukienda kuomba msichana, uendangi mikono tupu. Na akaniambia kwa Kikamba, nakumbuka vizuri sana, ati sisi kwa Kikamba mbuzi ya kupewa uangalii kama ina mema. Kwa Kikamba. Hivyo ndivyo alikwambia. So in short alikuwa anakuambia uweze kuja kuniongelesha bila kitu. Kwa ufupi. So hivyo ndivyo alivyomaanisha. Alafu akasema uwezi tongosa msichana na ujenunua chai. So nikamwambia mzee sasa siukue tu specific. Sema the story. Ule CS frankly tu bila uoga aliniambia mko na 1100 watu 5 2020. Nikamwambia mzee sasa unajua hii ni shida, hata tu kama mimi sielewi nini kinaendelea sababu ya hii gari. Niliingia ndani kama abiria na vile unajua gari ndogo wakati receipt yenye nda kuonyesha receipt yangu yenye nililipia ndio hii. Lakini na huu ni msimu wa Christmas, unaona magari ziko na shortage. Date 28 December. So si kujua but nilikuwa nishukie Kitengela alafu ni connect town. But for now
kupata hiyo pesa itakuwa ngumu, lakini akaniambia mko na ngapi? Ongeeni na watu wenu mletee report. Nikarudi kwa cell nikaambia wenzangu hiyo report. Watu wakaanza ubishi. Mimi siwezi lipa kitu sijui, mimi siwezi nini, mimi niko na wakili, mimi niko na nini, mabishano tu. Finally tukabishana hiyo siku ikaisha the following day. Na alikuja kwanza jioni akasema nani alikuwa ameshika, alitumia lugha ya sielewi ni ya uzee ama ni ya kiaskari, alisema nani alikuwa ameshika hii kitu kichwa. Tukanyamaza juu tujaelewa kichwa gani, ni kitu gani imeshikwa kichwa. Akarudia mara ya pili, nimewauliza nani alikuwa ameshika hii kitu kichwa tena. Tukamwangalia sababu hatujaelewa hiyo lugha vizuri. The third time, accused, ule third accused, akasema sisi wote afande. Hapo ndio alisema, nawauliza, watu tano mlikuwa mnaendesha gari moja. Ninyi mko na ujinga, na mtaona. Hivyo tu. So the following day, tuliamushwa kama tumeingizwa kwa land, tukachukuliwa sasa wale wengine watatu vidole. Usiku huo. The following day, asubuhi, kotini. So venye usiesa likuwa nauliza hivyo likuwa natakujua nani dere? Kwa ufupi. Na ni kama huyu. Nani ya mku mjibu? Hatukuwa naelewa hii lugha. Sasa mtu akwambia nani ameshika hii kitu kichwa. Ni kitu gani? Wewe utasajua ni kitu gani. So ikawa tu hivyo. The following day, tukaamukia, tukapelekwa Kajiado poli nini. Locals. Kwanza tulisafirishwa sasa kutoka Isinya Police Station baada hiyo siku tu yenye tulishikiwa. Tukaletwa sasa Kajiado, ndio penye OCS sasa huko ndio alikuwa anaongea hiyo lugha. Hata watu walikuja hawakuja Isinya, walikuja Kajiado. Wao wenye walikuwa wanachagua third na fifth. So baada ya hiyo tukasomewa kesi, robbery with violence, na tukakana mashtaka, tukapewa bond ya $1,000,000 na 2 surety of similar amount. So it seems like zinakuwa 3 million. So hapo sasa nikajua basi, sasa shida imepatikana. Kai. Na tukaambiwa masharti, isikuwa unmovable property, na itakuwa verified na CID. Sasa hapo tukaletwa Kitengela prison. Kajiado wakati huo haikuwa na prison ya nini ya RV. So tukaletwa Kitengela, tukaanza kuenda mention kotini. Sasa wakati ilipofika wakati wa kesi, mashahidi wote 10 especially huyo dereva, walikuwa wanakuja kotini wanasema huyu first, mimi ndio nilikuwa first, second na fourth hawajui. Wamewaonea kwa court. But wale wanajulikana ni third na fifth. Ndio wale wali kuwa na wanaongea na dereva huko kwa stage. Lakini wale watu wakiulizwa, mulisikia chenye walikuwa wanaongea kuhusu about, hapana, tulikuwa tu tunaona wanaongea na dereva. So hawa ndio tunajua, hawa wengine tumewajulia hapa mbele yako. So dereva akiulizwa ama statement ya udereva mwenye alikuwa anga amekombolesha hii gari, ni nini ilimpush kusema ati gari imeibiwa? Yeye akiulizwa anasema, sasa kwa court alisema ni hawa. Haku specify huyu ama atupe position, huyu alikuwa hivi ama huyu alifanya, huyu akafanya, hapana. Lakini yeye alikuja tu akasema hawa, sijui walinitupa huko mtoni, wakachukua gari, nikapata sijui pasta anaitwa nani, Kipopo ama Kipopo, akanisaidia, nikapiga nduru, tunajuana. Na statement zao zilikuwa na contradiction mingi, hata siku expect court ingetufunga. Kwa sababu hawa ni watu, kila hata ukiangalia statement inasema Ameldamat family sijui nini, yani ni ukoo, ni ukoo moja. Alafu ni friends. Wanasema fulani tunafanya na yeye ni dereva mwenzangu. Fulani alata, sasa mahali penye niliona kama court ingeangalia pahali palikuwa na uzito ni hapo kwa kusema mahali penye anasema alitupwa, ati alifungwa. Hakuna mtu alimfungua. Hapo penye anasema alitupwa
hakuna, yani hakuna kitu yoyote yenye hata huyu mwenye anasema alimsaidia ati ni pastor ati aliona nyumba kulingana na statement ati mabati inawaka hivi usiku, imagine ati akaona acha aombe msaada hapa. Ule pastor statement yake inasema huyu dereva namjua, hata kuna wakati amewahi kuja hapa akanibebea mke wangu akiwa mgonjwa, tunajuana, ni a friend. But yeye kwa statement yake ana explain as if ni mahali penye yeye hakuwa anajua na ajui huyu mwenzake. So unaona hiyo inaacha question mark. So ikawa hivyo, akasema wanajua, yani ilikuwa tu ni statement. Hata wakati wa kufungwa nilishangaa sana. Jua tu kusomewa mashtaka tuambiwe ushahidi, mshahidi number 1, ushahidi yake ile alisema hivi akaguza accused 1 ama 3 hivyo. Yani mimi sasa 1 alikuwa identification yake ilisimama bla bla, hakusoma. Alisema tu mmenyongwa. Na wacha hata hivyo. Eti nyinyi wote. During arrest bado kulikuwa na vitu vyetu tulisimamia kotini kwamba during search wakati wa kushikwa. Simu zile cash tulikuwa nazo. Na wakati koti ilisummon, kabla hata kesi ijaanza, koti ilisummon the arresting officer. Alikuja, alikuwa anaitwa Eric Kanya. Akakuja akasema mimi nilisacha hao watu kwa roadblock, sikuwapata na kitu kingine. Lakini ile vitu vyao tulirecover kwao. Haku specify ni nini na nini. Nili hand over kwa ayo. Koti kasamon ayo. Ayo hakukuja. Ikasamon OCS. OCS akaapia on behalf of ayo. Akasema ayo ameenda peacekeeping Mount Elgon. Alikuwa anaitwa Salim. Ameenda peacekeeping Mount Elgon. So aliposema hivyo, koti ikasema hatutangojea ayo akuje, kesi itaendelea, lakini mtu yote mwenye alihusika na vitu vyenu atakuja. Sasa OCS akakuja na simu ya third accused, fifth accused, na kifunguo ya gari na ya nyumba. Aka hand over kwa third accused na fifth accused. Sisi wengine watatu, wale wenye hatukuchukuliwa fingerprint the first time, hatukupata zetu. So ulipoteza nini na nini? Mimi nilipoteza cash na simu. Nilikuwa na cash ya 3500 na simu. Sasa unajua sasa hii simu ndio ilikuwa tegemeo yangu ya kucommunicate na watu wangu. Ndio niwaambie fulani nimeshikwa. For all this time hakuna mtu wenyu anajua. Hakuna mtu anajua. Sasa ikawa tuko tu hapo police station. Hivyo ndivyo hata OCS anapouliza watu wenu sijawaona, ni ukweli waje kuja kwa sababu hawajui. So tukaendelea, ayo akasema hivyo na akarudisha hivyo vitu. So during ayo kukuja, wakati sasa tunaelekea kufunga file, ayo akakuja sasa, hapo ndio koti ilichanganyikiwa zaidi. Kumuuliza zile vitu zetu, ayo alisema hakuna kitu yetu yote hata moja alipata kutoka kwa arresting officer. Na tukamuuliza, especially mimi, nikamuuliza na hii vitu OCS aleta hapa, kifunguo na simu ya dada accused na kifunguo ya gari na ya nyumba, na akawaregeshea mbele ya court. Na alisema hizo ni vitu zenye wewe ulimwachia hapa kapeana. Na zetu ziko wapi? Ayo alisema hakupata chochote. Mpaka huyo magistrate akaweka chini kalamu kwanza. Akauliza mbona hii, akauliza prosecutor. During that time kukuwa na hii mambo ya DPP. Alikuwa tu ni polisi. Alikuwa Ongeri ndiye alikuwa na sergeant. Okay. So alipomuuliza kwa nini hii kesi inanichanganya hivi. OCS alikuwa hapa na hata ako on record. Na akaapa na akasema na akarudishia watu vitu. Kwa nini huyu anasema hakupewa OCS chochote na hakuona chochote kutoka kwa hao watu? Akatoa order. Twende DCI
Kajiado debut ama aliandika ni DCI debut director. Mm-hmm. I investigate case yetu na alete report to the court. Mm-hmm. So order ilipotoka, mm-hmm, wakakuja, wakauliza report, tukaojiwa, mm-hmm, wakaandika report, mm-hmm, report ikaenda, mm-hmm, haikuletwa kotini. Walingoja, hawakurudi kotini. So hata wakati judgment inatolewa, mm, bado tujevata report ya vile mambo yetu ilivo, vitu vyetu. Mm. So accused huyu, second accused, aliuliza magistrate. Mm. Na sasa simu zetu na pesa yetu. Huyo magistrate alikuwa mkali. Mm. Kamwambia mimi nimefanya kazi yangu. Ni nini unaniuliza? Endeni huko kamiti. Hivyo tu. So tukarudishwa pale, tukapelekwa kamiti. Ulikuwa ushawahi shikwa tena? This was your first time? Yes. Your first time kushikwa, kuchukuliwa fingerprints, kupelekwa kotini na kuingia remand? Yeah, yes, sir. How was it for you being your first experience? Unajua kila kitu unaichukulia vile imekuja. Mm-hmm. Ya kwamba mtu ujuangi ukitoka asubuhi, mm, next ni nini itafanyi. So kwangu mimi nilishtuka na kushangaa, mm, but at long last hakuna jawabu ama hakuna mtu anaweza kukupea the right. Unaesikia vile na kuelewa vile, mm, kesi inakaa. Yeah. Kesi inakaa kama iko ni kama hakuna. Mm. Inakaa kama si serious ni, mm, kama. Sasa baada ya kufungwa, hiyo, mm, sasa ndio ilinishtua zaidi. Mm-hmm. Sababu hata nilikuwa natarajia tu vile kesi inaendelea na sarakasi na sijatajwa na mtu. Especially tu dereva kusema hawa. Mm. Generally hawa. Na ajepeana hata position. Aseme huyu hata alikuwa mahali fulani amekaa position seat, co-driver seat ama nini. Hakuna. Hata mwenye kutu arrest kusema tu hata mwenye alikuwa co-driver seat ni accused fulani. Mm. Hii ingine yani kueleza tu maelezo yenye at least inaonyesha kuna connection. Yeah. Hakuna. So mimi nilikuwa najua tu ni case tutaachiliwa, isipokuwa sasa kitu ilifanya nikae ni bond na, yeah, kukosa. Mm. So nilikuwa na imani kwamba kesi itaisha, watajua ukweli na ndaachiliwa, kwa sababu hata tulipokuwa tunaenda kotini hata vile mashahidi wanaongea watu 10 watu 9 wanasema sijui mtu nimemuonea hapa. Mm. So unakuwa na ile courage kwamba mambo itajulikana tu baadaye. Ngawaje umepotezewa muda na umeumia, lakini sasa utaitisha nani akulipe ama nini? So cha msingi tu ni kupata uhuru wako. Na hiyo ndio ilikuwa your biggest aim. So ulikuwa umekaa remand for how long before kesi ime? Tulishikwa 2013 December 28. Mm. Tukakaa remand mpaka 2015 mwezi wa 6. It, mm, was on Friday, I remember. Mm-hmm. Ndio wakati tulifungwa. Mm-hmm. Death sentence. Mm-hmm. How was your remand life? And ilikuwa hard kwa remand, sababu, mm, remand, chakula ni ndogo. Mm. Two, remand, hata kulala, yani ile congestion ni mingi. Mm. Alafu ni place ujai kuwa. Mm-hmm. Na apart from hiyo, mm-hmm, unakutana watu tofauti, mm-hmm, behavior ni tofauti. Mm-hmm. Na mnabidi tu mshare hapo penye pako space. Mm-hmm. Space ni ile mtu unakanyaga mguu hivi hivi, unaambia mtu ingia hapo, moja aweke kichwa huku, mwingine aweke, ndio msiangaliane juu ya space. Mm-hmm. So hivyo ndivyo unasava. So like a footstep ndio space, sababu ya congestion. Hata kwa kufungwa kuna ma place zingine juu nimeenda transfer. Hmm. Napata gereza zingine ziko tu na hiyo shida pia. Kwa mfano kama medium, kuna nyumba moja tulikuwa watu hall. Hmm. 150 kwa hall moja. Na out of 115, hmm, unapata 115, like 95, mm-hmm, cases, mm-hmm, ni za defilement, rape, na indecent act, nini, hizi zinahusu wanawake.
Kai. But the rest 20 ndio hizi case zingine. So unapata ile namba ya nini? Namba iko juu. Iko high. Mm. Ile ya defilement na indecent. Iko high na indecent act. So unapata hiyo ndio nilikuwa na experience juu registered nilikuwa na mark. So naangalia naona unajua anaandika offense. Mm. So ukiestimate hapo unaangalia unaona eh hapa kuna shida boy child kwa ufupi ako na shida. Mitego ni mingi. Na hao watu wote walikuanga guilty as charged. Sisi wamefungwa sasa hao wenye okay ya remand ama unauliza hii ya remand hao wenye mlika na wao 115. Oh 115 ni wale wamefungwa ya convict. Okay. Mm-hmm. We so 1 year and a half later umesomewa judgment na umeambiwa you have been imprisoned, you have been imprisoned for life. Mm. And well, from whatever you have told us, ulikuanga una expect kesi wataona ukweli venye iko, but now wameku sentence to life. Mm. How did you take that information? Really bad, eh? I remember hata my corner accused person. Mm. Na hata ile tu treatment ya tulititiwa hapo. Kwanza unafika hivi, unapata reinforcement ya security ni kubwa. Mm. Ati magistrate amekaa pale, watu tatu saidi kwa dirisha, kwa mlango. Mm. Unaangalia unaona si normal. Something iko hapa ambaye si kawaida. Mm. Na ni judgment day. Mm. Alafu apart from that unaona ile kuharakishwa na ile yani sasa hata wale watu mlikuwa mnaongea nao labda prison officers mkikuja. Mm. Mm. Unaona suddenly ako very serious. Mm-hmm. Yani ame change tu definitely. So mm. Na, I remember hata tulipofika tu Kitengela hivi. Mm. Walituenjoy ati ya tulieni tu mkule, tukapewa chakula mingi vile tujai pewa kama hiyo, lakini hiyo ndilikuwa the first time. Mm. Tukaambiwa tuli hata kukula, nguvu ya kula hakuna. Mm. So tukaambiwa hivyo, so mtu unaona maisha imeisha. Mm-hmm. So hakuna kitu ingine unangojea ama unataka. Mm. In fact, hivi ndivyo vile ili. Ilivyo. So baada ya hiyo sasa, tukaambiwa tulieni nini. Mm-hmm. Maombi iko hapo eh, tukiongewa kuna senior huko alikuwa anaitwa Kizito, jamaa mzuri tu. Mm-hmm. Katui konsola akasema msijali, watu wametoka hapa wengi wanafungwa hivyo, lakini wanaenda wanatuma ya pili wanaachiliwa, msikufe moyo. Mm-hmm. Msi nini, mjipe moyo, sio nyi wa kwanza, hii ni hali ya kawaida. Mm-hmm. Nimefanya na watu wengi, nimekuwa na watu condemn na wapeleka kotini wanaachiliwa wote. Mm-hmm. Lakini shida tu mjichunge, watu wanatoka huku na ugonjwa nini, mambo. Mm-hmm. Kama mm-hmm. Kumbe hii hata hii time wanabai ni time tu ya kugari. Gari ilitoka headquarter Nissan. Mm-hmm. Kutuchukua itusafirishe juu tushakuwa watu wabaya ama notorious, tuwezi ruhusiwa kaa pale. Mm-hmm. So same day tukasafirishwa. Mm-hmm. Hiyo usiku. Mm-hmm. Tulifika kamiti around 3:30. Mm-hmm. Tukawekwa condemn eh, kitu ambaye haijafanyika. Ni wanaweka watu kwa blocks zile zingine, lakini yetu walituweka kondeme. Uh-huh. So tukakaa pale kondeme kabla tu join watu, lichukua muda mrefu pale. Uh-huh. Kama miezi 8-6 hapo. Kama umefungiwa ndani kwa ndani. Pale kondeme. Uh-huh. Ni restriction, mahali ilikuwa final ya wale watu ambao wanaenda kunyongwa wanawekwa ni detail. Uh-huh. Uh-huh. Hapo ilikuwa ni mahali penye kitambo nilikuwa condition ya pale ni tofauti. Mm-hmm. Hautawahi toka ile mlango. Mm-hmm. Bila escort hata ukue mgonjwa. Mm-hmm. Hesabu inachukuliwa ukiwa ndani hivyo, na pale ni grills. Mm-hmm. Ambaye haina mlango, kama baridi inaingia tu ndani hivi, ni chuma tu. Mm-hmm. Umeweka pale ukiwa. Mm-hmm. Tu ndani unaona wale wanapita nje wala. So okay. Pale ukiwa mgonjwa ama nini, unapeana report asubuhi, mwenye anachukua hesabu. Mm-hmm. Anaandika kwa kitabu, wapelekee mkubwa assign, ndio utakuja kupelekwa hospitali baadaye na escort, na watatoa wale wako pale hospitalini kwanza. Mm.
kuwe kume ngara vizuri. Ukipelekwa ni direct, hakuna kwenda kupanga line ati kukiu ngoje utibiwe vile wale wengine wana pale. Ni officer mwenye kukuata, amekuwa pale, amekuwa ako on duty, anakupeleka direct kwa daktari, anasimama hapo na explain shida yako, unapewa dawa, anakurudisha mkono paka ndani akufungie. Akiamua jua ni 15-20 minutes ni hivyo. Akiamua kuota jua na kufua na kuoga, amekupewa 15 ni hivyo. Na utamanage na hizo dakika. Sasa utafanyaje? Hiyo ndio uko na. Like, pale you are not there to jua. You are not there to tell. You are there to be told what to do. Sit down, stand up. Kaba hesabu. Ingia ndani, toka nje. Hiyo ndio vile ilivyo. Si ati wewe uko pale ueleze ati mimi naona maoni yangu ama nilikuwa nataka, unataka nini? Ni sheria ya pale. We, ingia ndani, masaa imeisha. We, toka nje, chakula imekuja, mfunguliwe, mpewe chakula hapo nje, kula. 10 minutes. Mamaliza, ingia ndani. Hakuna ati nilikuwa nataka. So tukakuja tukatuma appeal High Court. Tulipotuma appeal, tuka appeal against the sentence, file yetu ikapotea lower court. So kutoka 2015 paka 2019 file ijapatikana hizo 4 years. Mko tu hapo tu. So tunazunguka tu tukisubiri High Court appeal yetu itike. So tukakuja tukakaa tukatuma petition. Department tukatuma tu petition yetu ya kuclaim file imepotea. Because it is responsibility of police officers pamoja na judiciary registry. Sasa sisi tulipofungwa tuliwaacha file tukafukumwa kuelekea huku. Kwani tulipewa file tena tuende na tuliwaacha hapo. So file yetu iko wapi? So wakasema oh, tumetafuta High Court, tukaitwa before Ruben Nyakundi ndio alikuwa judge, ndio sasa High Court imefunguliwa kajado haikuwa kwa naenda Machakos. Hata tulituma out of time, tuliapila out of time, mizile 14 days zimeisha. Elapse of 14 days zilikuwa zimeshaisha. So tukakuja tukaingia Machakos, tukaapishwa, tukaeleza, wakasema appeal yetu imekubalika, tukarudishwa kamiti, wale walirudishwa. Msichana alikuwa Machakos, akapelekwa Lang'ata. So tukingojea tu appeal, finally Nyakundi akasikiza kesi yetu under miscellaneous application number 9 of 2016. Akakuja akaachia chacha. Ndiye alikuja akatusomea ruling ya mwisho. Akasema kesi wanasema police file iko na file ilishapotea, wameconfirm registry. Na pia polisi wanasema police file iko, kwa hivyo turudie kesi upya. Hatuwezi achi. Bro, unajua sahi, so at this point ni mwaka gani mnaambiwa mrudie kesi upya? 2019. Bro, 6 years later. Sasa hiyo 2019 tunaambiwa sasa tuende tuanze upya. So mnarudishwa remand. So hata hiyo remand. This is quite an interesting story. Umeka prison as people when you are gym taja toka lini for 4 years plus na mlikuwa umeka 1 year and a half in remand. Kuanzia 2013 mpaka 15. Now 2019 file yenyu ionekani, but case file iko, police file, police file iko. Murudi sasa low courts. Anasema hata kwa ruling aliandika ati tukiachiliwa complainant na atakuwa amepata haki kwa sababu ati file ilipotea juu tujesikizwa High Court. Yani in short tuje exhaust appeals. So at this point umeka prison for more than 6 years. Watu wenyu bado wanajua kwenye huko?
Moja wawili, siwezi communicate na kila juu communication pale. Na uliweza kucommunicate aje na wao kwa sababu saa pia simu ulikuwa umenyang'anya. Ni ndogo. Unajua sasa kuna prison officers wako na kitu inaitwa welfare office. Yes. As long as unaweza pata namba, yeah, una communicate. Oh, okay. So after so, how long did you communicate home? Sasa nilichukua muda kwa sababu ya kufikiria. Unajua sasa ile mshtuko, hata kama kuna namba ama vitu ulishika kwa kichwa. Yeah. Wakati umeshtuka ama ile jambo limefanyika, una uwezi back to your senses, yeah, immediately. Yeah. So ili take time kabla niambie bro yangu sasa mwenye mimi nafuata. Kwamba tulishashikwa na tuko mahali fulani. Yeah. So ndio yeye akakuja na akaanza communicate na hao wengine. Oh, okay. Okay. So hata kuna ule tukua naishi na yeye kwa nyumba, hakuwa amejua nilimwacha akiwa na mimba. So nilirudi nikapata mtoto saa hii ako grade 5. Kai. Mtoto ashakuwa mkubwa kabisa. Aliteseka, alipitia mashida, majirani walimsaidia, alifukuzwa nyumba, walibomoa mpaka mlango. Mambo kama hayo. We, so now at this point tutakuja kujua about your wife and how they reacted after like wamesikia. At this point sasa your brother amewaambia watu watakuja kukuona prison, waanze kufuatilia everything about you ama kutendaje? Lakini sasa watafuatilia wapi? Kwa sababu tulikuwa tuna unajua once umemalizana na police station na court, yeah, yeah, law court imemalizana, yeah, na wewe, yeah. Unafikiria mambo ya high court. Yeah. Na high court. Pale mtu mwenye amefanya kesi yake lower court. Yeah. Akona chance ya high court. Yeah. Akona chance ya court of appeal, yeah, kwa appeal, kani usiporidhika na uamuzi wa court. Alafu kuna constitutional court. Okay. So uko na, lakini unakuta kama watu wa mada wanaanzia high court. So yeye hawezi rudi lower court. Yeah. Yeye anaenda court of appeal. Mbaya ndio Kenya court. Wife yako ulikuwa umemwacha na watoto wangapi before umeshikwa? Watoto watatu na mmoja. Baada ya first born wangu wa 2000 flat alipass away, kawa na tu. Huyu sasa sio the real wife, huyu ni ule nilikuwa naye Nairobi. Oh. The real wife alikuwa nyumbani. Ulikuwa na bibi wawili. Huyo alikuwa tu kama girlfriend, okay, but during time tulikuwa tumekaa na yeye, lakini ikawa tatizo ni kwamba mahali alikuwa anafanya kazi. Waliambiwa kama wanataka kuongezwa mshahara, wajitafutie nyumba na hakuwa na makao. So akawa kwangu ndio kama shelter. So na nikishikwa alikuwa kwa nyumba. Na kitu tulikuwa tumekaa na almost 3 years. We? Mm-hmm. So huyu ulikuwa umemwacha na watoto wangapi? Huyu sasa alikuwa na mimba, nikishikwa. Okay. We? Now lakini alikuwa na wake wawili kutoka nyumbani. Okay. Wow. Now 2019 umeambiwa murudi kotini. Umespend 4 years in committee. How was committee? Committee naweza sema ni mbaya in short. Kwa nini? Lakini kila kitu kuna kwa na disadvantage na advantage. Yeah. Kwa mfano, upande ya chakula haikuwa na shida sana kama remand, yani kwa at least, but the problem ni kwamba sio hiyo standard yenye umezoea ukiwa nje. Yeah. Pili sio unakula yenye unataka. Tatu sio eti kwamba wewe utasema leo sikuli hii mboga, nataka mboga fulani. Ile imekuja ndio utapewa. Na pale kwa ufupi ni kwamba jela unapata ndoo moja ya sukuma inalisha watu 700. Una expect kupata mboga gani mzuri? Na ni wanaweka tu chumvi na maji moto na koroga na kwe. Ile ukipata imekuangukia matawi, shukuru Mungu. Adi prison ni the same type of food
na remand ni venye tu remand si ile ratio ya wale wanakula ratio tu ya mfungwa ni tofauti na ya remand. Kama umefungwa iko kubwa kidogo kuliko remand. Okay. Unajua remand wanasema wewe ni mtu wa polisi. Oh. Ni vile uwezi kaa police station. Mm. Sasa umeletwa hawa ku accommodate. Mm. Kisubiri. Amekupea tu pa police ya kulala. Accommodation. So usipokuwa mtu unaelewa kama uonyesha akili yako hii ndivyo ilivyo na uridhike utajisumbua sana. Mm. Mm. Lakini sasa inakuforce ku accept vile ilivyo juu hautarajii kwenda kesho. Unakuja na hiyo idea kwamba nitatoka na bond, watu wangu wananishughulikia. Hiyo ndio nini iko huko. But unakuta some of them wanaku disappoint. Nimewaiona watu wengi sana. Mtu hata akikueleza yani kesi zingine ziko huko. In fact unaweza fear kukua na watu, hata ku associate na watu. Kwa nini? Juu ukisikiza zile vitu mtu akikwambia sababu imemfanya ako hapo. Mm. Ama chenye kilifanya unashindwa sasa huyu. Kama hiyo ndio sababu, then how? Yaani uwezi ipata anza. Mtu anakuambia, kwa mfano, sitawataja kwa majina. Mtu ameomba memory rafiki. Na hii memory atijui iko na ngoma smart asikize. Alafu amechukua hiyo memory akaenda kwa nyumba, wife. Amemwambia juu naenda job. Na mimi nashinda hapa niachie nisikize sikize alafu jioni ukikuja utachukua upelekee beshte yako na njuta sikiza ukiwa job na akaachia wife. Wife akifua hapo nje amechukua ameweka kwa simu hizi wanaweka hapa na kando amepea mtoto ameakona hapo kwa besheni akifua kuingia kwa nyumba kupika chakula kutoka kuchukua simu memory hakuna. So ule kuja kuuliza wife anasema memory niliachia mtoto nikapata hakuna ni kama imepotea. Ule anamwambia na ujue si yangu ni ya best yangu nini nini hivyo tu. Alafu kwa bahati mbaya ule rafiki ametoka huko anakuja kutembelea huyu juu amemuitisha memory ajempea but sio hiyo imemleta ni rafiki tu as a friend. Amepea visit. Normal visit. Yeah. Alafu wife naye juu alikuwa ashajua mwenye alikuwa na hii, mwenye walisema memory ni yake, ni Kevo, for example, ama ni Steve, ama John. So vile umeingia, wife amesema, aki John, pole, unajua memory yako ile ulipea beshte yako, ama mzee wangu, ilipotea, nimekuwa hapa inje na mtoto, lakini fanya hivi minda kulipa. Hiyo memory ina cost pesa ngapi? Ujamaa akamwambia, hiyo memory kununua na kuweka hizo ngoma nataka 400, hivyo tu. Huyu na akasema hakuna hiyo 400 but for now naweza pata 200. Wacha nikupatie hiyo 200 wewe ufanye nini? Wewe alafu unjue unandai another 200. So ule mume wake kusikia hivyo akaingilia. Nini? Kitu ya so unaanza kusema hapa ati 400 nini nini ile mabishano. So wife akipea huyu do huyu na ana grab hiyo 200 anakatalia. So huyu akamuuliza wewe umepoteza memory ujai niambia wife ndiye ananiambia anataka kunilipa unapinga. Kitu ya 200 ni gani kununua na kuweka ngoma? Sijui mabishano tu kama hiyo. Eh wewe utaniona nini nini? Huyu ametoka bio. Ameenda kuita mabest. Waje wamsaidie wavamie huyu. Kwa plot ile commotion. Nini nini nini. Kumbe kati ya hao wenye wameitwa mmoja wao amekuja na knife. Bila huyu kujua. So katika ile hali ya kufurutana na nini, jamaa ametoa knife adunge huyu. Kwa bahati mbaya ama mzuri inagonga ile kamba ya kufua nguo, knife inaanguka chini. Naye mwenye kuvamiwa amechukua na akadunga huyo. Kutoka hapo tu kufika kwa gate pale ameanguka hapo, bleeding imeanza hospitali, mtu ameaga. Jamaa ameshikwa. Alafu huyo wife huyo huyo tu mwenye kusababisha haya madhara yote. Anakuja anaambia mume wake ati sasa nimekuwa nikikufuatilia muda mrefu sababu kesi za mada zinakaa muda mrefu. Na nimechoka kukufuatilia.
So nimeamua kuambia hivi, hii ni tishu ya mwisho na sabuni nimekuletea, but hutaniona, lakini kwa ndaa kuambia nimepata mtu. Aye, na ndio huyo hapa, na akamuita. Unajua pale tunaonania ni kioo, iko na waya ndani, waya mesho, nika nafasi kidogo tu naona. So huyu ndio mwenye nimeamua, ndio huyu nitakuwa naishi na yeye. Na hii ndio the last. Alafu anampatia kisu kiona. Jamaa alikaa sijini miezi tatu akuli, yani kula kwake ni kwa kufosio, aongei mshtuko. Yani ujaamini kile uliona. We. So una expect nini sasa? Kai. Haya, mwingine anakuambia, oh, mimi nilikuwa nimezozana na jirani, wanawake ndio walianza, oh, kidogo kidogo, neighbor tu. Wao wanaume wakaingilia hiyo maneno ya wanawake. Wewe unaambia aje bibi yangu? Wewe unaona unaambia nini bibi yangu? Hivyo hivyo hivyo. Wameenda kufight. Wakafika hapo wakaacha hiyo story. Huyo amechukua chuma ametoka na kama mtoto tu kwa miaka 5. Kanakuja kanamshika mkono hivi kanamwambia, "Baba, acha tu, acha." Akaangalia hivi chuma. Mtoto anafuruta akamwachia. Mtoto akaivuta akapeleka mahali wanayekaa, kumbe wanafunga nayo mlango kwa kona. Tena amekaa hapo nje, ule tena ameanza kutupa maneno kwa mna, "Wewe utanifanya nini? Wewe una nguvu kweli? Wewe nitakupiga na bibi yako nini nini?" Tena ule jamaa amekimbia kwa nyumba kutafuta pale hii chuma, amepata mtoto amerudisha pale penye ilikuwa. Amekimbia naye amekutana na mwenzake moja tu chini. Ameua mtu. Sasa amukiwa na yeye anakuambia, "I wish ningejua Mungu alikuwa anatumia aka mtoto wa miaka 5. Vile kalichukua hiyo chuma first round kakarudisha pale, ningeacha tu. Singeenda kuichukua tena. Kama ningesikia hiyo singekuwa hapa." Unaona? Yaani bitu funny. Haya, mwingine anakuambia, "Mimi sijui ati nilikuwa nachungulia sijui msichana akioga wa jirani ama nini, sijui wakasema niko na nia nini ako hapo." Kwa anafungwa. Mwingine alipapasa tu ati akukula ni kupapasa tu. Kwa hii mtabia watu wamezoea, si hata wale wa Githurai 45 tulikuwa nao ama jamaa kila taksido na shei, si wako huko, tulikuwa naishi mmoja, niliwaacha huko na wamehukumiwa tu kifo. So ama miaka mingi wale wasi wenye walikuwa shei na kina taksi wako huko. So yani hizi vitu unazisikiza ama unaangalia vitu, unaangalia. Aya, mwingine anakuambia, "Mimi nilikuwa natoka tu mahali nikitembea kwa njia tu, mtu akani approach, unaonaje hii mvua ni kama itanyesha, mwakiongaongea tu hivyo, gari imekuja personal imesimama, kwe kuja hapa." Kumbe huyu anafuatwa mahali ametoka, kitendo alifanya huko huyu ajui. Najua alikuwa anaongea, anaambia hata wewe mko na huyu, huyu anasema huyu simjui. So tumewakuta mkiongea naye ati simjui, tumejuana akiniuliza twende tu ta. Uandike tu statement utarudi. So alichukua jia kuuliza kuhusu. So ni vitu zinakaa funny. Ni vitu zinakaa funny. Lakini si funny. Mwingine alinunua simu tu. Mwingine aliuziwa tu kitu. Yaani mambo mengine yanafanya mpaka hata ukiwa hapa nje unaogopa watu. Kweli. So, yaani unaona tu mtu anaweza fanya kitu ama anaweza kuconnect ujipate kwa shida. So now in 2019 mmeambiwa ya kwamba rudia kesi. Nanda mlikuwa wafungwa, mlikuwa mmezoea kuvaa kunguru. What will happen? Will you go back to remand ama bado mtarudia kesi mkiwa hapo? Sasa what happen na our case, ndio nawaambia it's really funny. It sound very funny. Ni kwamba hata baada ya kuambiwa turudie kesi, wali rule ilikuwa on 26 ama 27. Mwezi wa 6 hapo ama wa 7. Bado jela imetukwamilia. Hawataki kuachilia. Haitaki kuturudisha. Unajua once
court imedeclare ama imeannounce ama imesoma ruling ama judgment ina take effect immediately. But to the accused person hakuna rights. Wewe saa hii ukipelekwa kotini ufungwe leo utavaa hiyo nguo ya jela ama kunguru ile ya zebra today. Kifungo yako itaanza leo. Lakini something funny, mtu anaachiliwa na aendi hiyo siku. Yani hiyo is not concerning them. Paka unashindwa hii sheria yetu inakuwa aje. Is it funny? Yani ina act to only one part. The bad effect. The good side, haikui effect immediately. Hawataki kukuliza hiyo maneno. Haya, hii ya kurudisha remand, wakati tu High Court ilisoma hiyo, ilifaa kufanyika the same day. The same day. But unapata, bado sisi, ilichukua muda. Karibu wa mwezi na kitu kielekea miezi mbili. So tukarudishwa remand na tukaanza case. But sasa shida ilikuwa, unakuta family members, wengine wako na mambo yao busy. Yani haezi ichukulia vile wewe ungeichukulia juu ushapitia shida. Sasa unapata ako busy hali ya kutafuta maisha hii. Na ama ana transport, ana uwezo wa kukimbia hapa na pale. So inakuwa ni ngumu. So ilibidi tu tena tukaanza kesi hata kumfikia complainant. Unajua wewe uko ndani, communication una apart from zile statement inaandikwa hapo. Na unaweza muapproach ikuletee shida sababu waseme tena unamtishia, umemuongelesha vibaya. Lakini through, hata nakumbuka hiyo wakati tulikuwa tumearrange Masi Nungari aende kwa complainant wetu sababu alikuwa anasema alikuwa Mkikuyu Nation Njoroge. Mungai, lakini mashahidi walikuwa wa Maasai wa huko tu. Wenzake wanafanya naye hiyo biashara pamoja. So tulikuwa tumepanga hivyo, lakini kuenda hivyo kwa sababu hatu kupelekwa police station. Tulipelekwa kotini kutake plea badala ya kupelekwa police station. So tukasomewa plea, tena tukapewa bond ya milioni moja. Tena hiyo story ikaisha hivyo. So tukabaki tu to case tena, tuendelea. Sasa hatuwezi enda tafuta complainant ama hatuwezi ongea. So tuka case. Ule mwenzetu alipoona wamemtishia yeye kurudi kotini alienda hivyo. So baada aka raise question mark kwa hiyo kesi, lakini vile walikuwa wanaweka ati ameenda kutishia askari wawili, tulijaribu kuagu to the extent koti ilisema itapeana ruling saa 8 jioni mpaka ika postpone the following day. Ilienda almost 3 days. Juu tulikuwa nauliza court, especially mimi. Askari anaweza tishwa aje na raia paka aogope kuja kotini? Na ako na askari wenzake, ako na silaha pale, ameshindwa aje kuja kotini? Tu huyu jamaa aliwatisha aje? Alienda kwa boma huyu akamfanya kwa gate kukuruma ama kutoa vitisho ama alimpigia simu? Kama ni simu, wapi Safaricom data ya kusupport kile wanasema kwamba huyu jamaa alienda inaonyesha this particular number imetoka to so and so na this particular date, na yala aliongea ni hii na hii na hii, na alipigia simu through phone call ama kwa boma. Watoe hiyo evidence. So hata wenzangu kila mtu aka complain, tunaona tu yani njia ya kuchelewesha kesi ni short, badala waseme mashahidi hawapatikani ama hawako file ifungwe, wana buy time. The moment wana buy time, tunazidi kuumia, na already tulishaanza kuumia miaka iliyopita. So tunaona hii kesi yetu iko na maneno mingi. Si file kupotea, si hata kesi yenyewe ieleweki, si mashahidi, si process ya judgment, hujaambiwa bla bla makosa ilikuwa ya accused one ulifanya, hii ndio evidence imekushika, huku challenge evidence, hakuna hiyo story. Yani mambo inapelekwa tu hivi hivi tu, naambiwa ati umenyongwa, mara umefanya. Haya, si hata High Court inatoa order upelekwe police station, upelekwi, bado unasukuma kifungo. Na sheria inasema, nakumbuka kuna wakili hapa Kajado, tuna hiyo authority ni ya Nyakundi.
Walishika watu police station, wakapelewa police station, wakili kufuata hata ya akashikwa akawekwa ndani. Kwa sababu ya kudetainiwa pale na wakushtakiwa, wakili akaenda kufile high court. Nyakundi alirule wale walipwe 200,000 each. Na huyo alipwe juu ilikuwa ni 2 or 3 million kumuhold hiyo siku. Sasa unaweza shindwa kwa hii kesi yetu. Once court ime announce urudi remand, yani wewe ni murimat. Ufai kuwa unasukuma kifungo. Lakini kwa hii yetu bado unavaa uniform na bado unasukuma kifungo. Na ni miezi si ati siku moja kama ya wakili ama mbili. Lakini unandio nakwambia ni sheria unashindwa inafanya kazi aje. So katika hiyo hali ndio inafanya mtu unajiuliza mambo mingi sana katika mtu wa kawaida. So kesi yenu venye ilirudishwa huku law courts, ili take how long? Tulirudishwa hiyo 2019 hapo, I think mwezi wa 9, mwezi wa 7 ndio ilikuwa tusomewe plea tarehe 2 kulingana na order ya court, ya high court. So tukakuja tukakesi mpaka 2022. Judgment iliruka sana. Mpaka tunakaa court mpaka 6. Baka hata DPP hakuna, magistrate anakuja 6 something. Ati kusoma judgment, hakuna hata DPP. Wanapiga simu, DPP anakosa. Tena the following day tunaambiwa mkuja judgment, tunarudi. Ilikaa tu hivyo hivyo, finally waliita tu DPP wa koti ingine asimamie judgment isomwe. Ilikuwa imepita 6 something. Yaani hii kesi yetu zinakaa tu fani fani hivyo. Na inafaa kisheria koti isome nini mbele ya walio wengi, open court. Nini vitu kama hizo. Lakini unapata hazifanyiki. But hauna otherwise, huwezi walazimisha na huwezi toa sauti, ni uhambo tu uone kama utasaidika. Whether, so judgment ikasomewa. So tukasomewa judgment, wale tulikuwa wanne. Huyu mwingine hakuwa amekuja. Na hata yeye alichangia pia hiyo judgment kuchelewa, sababu hata tukifunga file hakukua tangu ile siku aone hiyo mambo ya polisi na akaogopa, sijui hivyo ndivyo ilienda. So finally tukaambiwa tena tumefungwa sasa miaka 5. Tuanze upya. Under which grounds? Sasa case, so, before tumejua under which grounds, complainers walipatikana? Wapi, walipatikana lakini si wote. Moja moja. Mtu ule, no, si complainers, ni ule mwenye alikuwa anasema. Kuna mtu wa analyst, government, chemistry, mwenye alikuwa anakuja kuona kama wakati dereva alikuwa anasema ati kulikuwa na substance alipewa ya kukunywa, kama sumu ama nini. Wakati tulichallenge evidence, kuwa anamuuliza mbona sumu hii kumuua. Na alikuenda hospitali, na hakuna ripoti ya daktari inasema alikunywa sumu. So alitolewa damu, wakaenda kupima. So walisema damu haina any toxin, lakini chupa yenye ilipatikana mahali anasema alitupwa ya Jabel, ndio ilikuwa na toxin, sijui it ko what. Hizo vitu, something like that. Si Jabel, so, inikuanga lipombe hiyo type. Sasa huyo, hiyo chupa ya Jabel ndio walitoa hiyo high time A, na B ilitoka, the blood ilikuwa sawa, hakuwa na anything. Hata hiyo ni indication enough kwamba hapa kuna kitu haieleweki. But ilienda hivyo, na mwishowe tukafungwa hiyo 5. So 5 years mnafungwa kwa nini? Na mnafungwa for what reasons? Walisema kesi imeanguka. Toka robbery stroke 2, kakuja robbery stroke 1. Stealing. Stroke 1 imeangani, 2 inakuwa section 296, stroke 2, ndio robbery stroke 1, 2. Alafu ikishuka 296 stroke 1, imeshuka ndogo ya hiyo kubwa. So hapo tukafungwa 5 years each, kila mtu. Na hivyo tu ndivyo walituambia. So tukaanza kusukuma kuanzia 2022 January 4th. Tukaambiwa mnatoka 2027. Ilikuwa inaisha 2025 Jerry Mission. 2025 ilikuwa mwezi wa 5. Kitu kama tarehe 4 yangu ilikuwa imeandikwa kwa hiyo kadi.
So tukarudi tena gerezani kusukuma hiyo. And did you have any hopes at juu nimerudishwa law courts ni hapa naenda home? Si hiyo ndio ilikuwa matumaini juu nilijua raundi ya kwanza hii kesi yetu ikueleweka, sijui ni pressure kutoka somewhere ama kuna mtu alikuwa behind it, sababu nakwambia ina sound funny, yani hata ukiexplainia mtu anashindwa kuelewa, but hata ukimpea proceedings asome, hata wale tulikuwa tunapewa, hata submission tukisubmit, unaona tu hii ni nyumbani. Yani hiyo tu ndio hope yenye iko hii, hakuna kesi hapa, sababu tulijua tumepata magistrate mpya. Alafu pia tumekaakaa huko, hata kama kulikuwa na mtu anaifuata ama pressure labda imetulia. Lakini outcome ya hii kesi unaweza ona tu kulingana na hizo orders na kuambia. Wanasema rudisha watu police station, mnakataliwa, hamurudishwi. Wanachukua muda. Sasa unashindwa. Ni nini hii inashika hii kesi? Ni mashetani gani yani? So kila kitu inaenda tu vice versa. Vile polisi wanaongea ati mtu ameenda kutisha askari wakakataa kuja kutoa ushahidi. Paka unashindwa hao. So venye mlisomewa 5 years in prison, how did you feel now? Because wewe hapo unaona hapa ni kwenda nyumbani. Yes, case after imerudishwa the law courts ili take another 4 years before ime judgment imesomo, but now mmesomewa 5 years sasa murudi prison. How was that experience? See, really bad eh? But to mtu mwenye amekaa huko ama umeumia, unaona is much better kuliko kukaa than pale ulikuwa. Jujue sisi tumetolewa hiyo death roll na Uhuru tukawekwa life. So tulikuwa under life, ndio wakaanza kusema tuende industry. Mtu kama mimi, unajua wale wa kwa death wanaogopa, anaweza enda huko achukue silaha afumize mwingine. So unapata hawa waendangi, wanakaa tu ndani wakingojea appeal zao. But ukirudishwa life unaweza enda kasi. So watu wa life, mimi niliwahi enda hiyo industry nika carpentry kujifunza, kufika tu hivi 2 weeks mtihani ikakuja, sikufanya juu sikuwa nimejua kazi, ndio nilikuwa nimekuja. So siku apply mtihani. Nikaenda hapo street ya kumalizia hii kuviviti kujenga. Pia nikajifunza hiyo, lakini kabla ufanye kubook mtihani ndio ukuje ufanye transfer, mara Loitoktok, mara Kitengela, mara Machakos. Sasa hivi ukifika huko unapata jela ya huko, wengine hawana industry. Unapata pia hao pia hawafanyi hiyo. Ama wanaandikia wewe kazi ya kawaida ile kulima huko, kubalilia. So inakuwa hiyo ndio vile ilivyo. So how was this 4 years 5 years zenye umefungwa? Because I also understand that bado hujafika 2025, umetoka this year, si ndio? So kuliendaje na mlipelekwa wapi prison after that? So baada ya kufungwa hiyo tulipelekwa tu hapo Kajiado. Lakini walikuwa wametuseparate. Mimi nilikuwa naishi Kitengela wawili, wawili Kajiado. Okay. So waka exchange the fourth na second. Second akatolewa Kajiado akarudishwa Kitengela na huyu mwingine, lakini mimi nilibaki tu Kitengela. So tulikuwa tumegawanyishwa hivyo. Okay. So ule alipoweka bonda akurudi. So hii tukifungwa hii fresh 5 hakukua. So tulikuwa watatu. Wale wawili walibaki Kajiado wakamalizia huko, mimi nikapelekwa Loitoktok. Okay. Tulipelekwa to the following, sasa nirudishwa Kitengela, alafu Kitengela wakanipeleka Loitoktok. Okay. So Loitoktok tukatuma kitu inaitwa resentencing kwamba tujakubaliana na uamuzi, tunaomba na tumekaa muda mrefu. Sasa unaona aje? Badala uapili na kuna watu wanaumia huko na wamewaacha tu ndogo, uombe tu akupunguzie wewe umalize tu, badala juu unaweza appeal waifanye enhance kwamba wairudishe ile kubwa, ubadilishiwe kifungo upewe kubwa. So unabahatisha tu. So juu ya uoga ile inabidi tu unaona kuna watu mahali wameumia. Juu unapata mtu anakuambia kuna mzee ni Kibaki alitoka hii presidential mercy, Uhuru alimtoa. Yeah.
anaitwa Kibaki, alikuwa amekaa 41 years prison. Mzee Kibaki. Mm. Kuna mwingine rafiki yangu ako tu kuinje, ni wakili, amejifunza huko, amesomea gerezani Kinywa, alikuwa na 19, ametoka na 45 kama amejifunza uwakili. So unapata miaka ile mtu amekaa huko ni mingi kuliko ile amekaa raia. Mm. Alafu vijana waoe mapema. Kuinaumana. Uzee utajipanga. Ujui ya kesho. Mtaki tujipange. Kuna watu huko saa hii wanatamani tu. Mtu anakuambia amekaa, sitamtaja kwa majina juu alikuwa police officer, tena corporal, lakini mtu amekaa 19 years, hajai toka hata nje ya mlango ya jela, hata kuenda hospitali. Anatamani tu, hata sauti ya mtoto haioni. Yaani maisha ya watu wameumia. Mm. Na hii kitu unasikia, oh, president amesamea watu. Ingelikuwa tu ni kitu wana consult ama wakijua, afadhali wangeachilia watu wamekaa, mtu ana experience. Juu hata hii mambo ya kusema ati una reform mtu. Hii reformation ama kureform ina take how long? Mm. The moment unafanya mtu kukaa sana, in fact unamfanya akili yake inakuwa anazoea. Alafu anaichukulia nomo. Mm. Na anaassume hii ndio life. Na anaassume sasa mimi ndakufia hapa. Huyo mtu anaweza fanya anything. Yeah. Na ashakata kauli ama tamaa. Mm. But the moment mtu ajekaa ama ameumia, alafu mpe chance, anaitumia vizuri kwa sababu anajua hii second chance, jua ya ile uoga. Mm. Lakini kuna watu ndio jela inasaidia watu na wengine haiwasaidii. Juu kuna mtu unaweza ona tu, uone huyu hata kama ako hapa, mm, asaidiki na hata ajai regret. Mm. Ama kwa sababu kuna kitu inaitwa segregation ama kusegregate mtu. Mm. Uko ndani, umegonga mwenzako, umepiga mwenzako, umekata mwenzako ama umeibia mwenzako. Mm. Na bado tu uko ndani. Sasa wanakuweka cell. Mm. Segregation yani room tofauti pale. Sasa privileges kama ni food ilikuwa wanakupea nusu, unauwezi hata jua ni siku moja kuota jua, unapata wanafungiwa may 14 days 7 days kulingana na charges. But unakuta huyu mtu hata tangu aanze kuwekwa ndio anaharibika zaidi, ndio anazidisha ile vitendo, anatoka anafanya ingine anarudi. Mm. Kuna watu wanatoka gerezani, wengine wanarudi pia, kwa sababu sijui nikawa wakufikiria, nikaona inachangia family members, wale watu wamekuzunguka, vitendo vya watu vile watakuwelcome. Nimeshukuru vile nimesikia ukisema integration, kukaribisha watu, hiyo ndio vile inafaa. Mm. In fact hizi familia zinafaa kuwa na hiyo, na mtu akipata support anafeel hata yeye ni mtu. Hata hii kutembelewa tu, kuna watu hawatembelewangi. Mm-hmm. Unless kanisa, mtu ana survive na tissue ya kanisa na sabuni ya kanisa tangu achikwe, hajai tembelewa. So what happened after mmeandika the sentence? So ilikuja ikasomwa. Mm-hmm. Kibira court, sikuamini. Eh. Tarehe 8 December. Mm-hmm. Na huyo maji, huyo judge. Mm. Nashukuru tu Mungu ambariki, akasema watu wameumia. Walikuwa ni kajina yake tena inanipotea, ndio najaribu kufikiria. Ni popular tu, ngoja nikumbuke ndakwambia. Akasema hiyo muda, hey, hao watu wameumia, hata kifungo yao iliisha kitambo, hata hao watu wafai kuwa hapo, na akatuachilia. Sasa hivyo tu direct. Hivyo tu. Wow. Lakini bado ndio nakwambia kesi yetu ina mashetani. Yaani ilikuwa na mashetani na hata nasema sijui ni nini. Bado tena hata hiyo oda hii kufanya kazi saa hiyo. Wenzangu walikula Disemba nyumbani, wakafungulia mwaka huko, wale walikuwa Kitengela wawili. Hata hao ndio walikuwa wananisaidia kwa communication. Signal imekuja jela maana ishi wale wajeniambia.
Asa askari wa jela anakuambia. Wanatiita wananiambia wewe ulishikwa lini? Wanauliza tu maswali alafu wasemi ni kwa nini? Kumbe signal ishaku. Shakuja. Sasa kukuja kujua ni through wale na rafiki yangu ni ananiambia tuliongea na accused yako amewaachiliwa ako nje ba. Wewe uje nini? Ndio naona ala. Lini ndio naanza kufollow up, ndio nikapigia huyu ndugu yangu nikaenda kuuliza, wale wanasema signal ilikuja kitambo lakini iko na makosa, mpaka waende warekebishe. Sisi tunajua wewe ulifungwa hii 2022, mambo ya 2013 hatujui, mpaka iende irekebishwe, na ngoja irekebishwe kaji. Sasa nawaambia si nyinyi ndio inafaa mtume mtu huko askari aende awaambie makosa ni hii na hii warekebishe. Mkinyamaza na hivi sasa wanajuaje iko na makosa? Oh, unajua sasa mpaka tutafute mtu tutatuma yeye huko. Kuanzia tarehe 8 Disemba mpaka nikapigia ndugu yangu nikamwambia siende huko koti waambie hawa watu wanasema signal iko na shida nini. Akaniahidi akaniambia acha ndaenda, na akaniambia alienda huko na wakamwambia walituma. Bado tena hao bado wanasema tujaona. Finally kutoka tarehe 8 nilikuja kuachiliwa tarehe 4 January 2024. One month later. Imagine. Yaani bado unasave tu kifungo, hata umeachiliwa na koti wewe ni freeman, ufai kuwa unasave sentence, lakini bado watu wamekukamilia na uniform na jela siku moja ni kama mwaka moja. Mbona? Mashida na mateso yenye pale ndugu yangu. Wacha hapo, enda tu police station uweko hapo, hata jioni utaona ikifika. Inakaa kama umekaa hapo wiki moja. Na ni siku moja. Where? My friend. So on the 4th of January. So ndio niliachiliwa. Nikatoka tuko street. Paka country bar na kuelekea nyumbani. Sikutaka kusimama anywhere. Juu nilifikiria nikasema nikienda mahali ilikuwa naishi kwa landlord. Juu alifunga nyumba na vitu alichukua tena anipeleke police station andaka rent. Ile deni. Tena wanione jioni tena nimerudi. Agudia rent ya miaka 11. So sita manage. Hata sijai fuenda kuuliza kitu hata moja. Hey, but that's wise. So juata like 11 years ago hata landlord. Pengine hata hezi kuwa kuna hizo vitu. Lakini nilikaa juzi, nikapita hapo, nikapata Mungu naye nani. Ingawa nilipoteza kila kitu. Alibomoa. Reli ilipita hapo, alibomoa manyumba, hayuko. Lakini sikupata eni. Hata tu kiatu ama shati. Kitu tu yenye nilisikia iko hapo sijui ni glass na kabesheni ya kunao mkono, ndio huyo mrembo aliniambia yako nayo alinitei. So ule mrembo mwenye alikuwa na mtoto wako. Imagine, baada ya kumtafuta muda mrefu nikaenda mpaka nimezunguka. Lakini finally through friend mwenye alikuwa na jina similar na yake. Mahali tulikuwa tunaishi ndio nilipata direction, mwenye anaitwa hivyo ni fulani. Nikaenda kwa huyo fulani nikaongea na yeye, na ni walikuwa kabila moja wasahamia wote. Huyo akaniambia kama ni huyo najua mahali anaishi ndakupeleka. Kama mtoto kadogo tuka miaka kama 8-7 ndio kalitupeleka mahali anaishi nikampata. Na alikuwa anakukumbuka? Hata alishtuka. Tulimpata barabarani kama wananunua chakula na watoto. Mtoto wake huyo nilimwacha akiwa na around 9 to 10 years ama ilikuwa ngapi. Nimempata anafanya kazi, alifika form 3. Kijana mwenye alikuwa anafuata huyo ako form 3 saa hii, ingawa amefukuzwa school fees ako hapo. Hata saa hii ako hapo tu ajenini, hata nikuja hivi amenipigia akaniambia hivyo. So ako hapo. So wako na huyu wangu wako sasa grade 5. So venye ulijulisha hiyo brother akumjulisha? Venye ulijulisha hiyo brother akumjulisha? Hakuwa anaenda, hawa wengi wako anajua huyu ni kazini yangu, ndiye alikuwa anamjua. Sina kuambia hakuwa rika. Na kazi nako anakumjulisha. Nilimtuma huko.
akawa na shida, yeye ni jamaa very slow. Okay. Anashinda akisema, unajua sijapata nafasi, ni kama ndaenda, alitake longer time. Mm. But ule alipojua, alikuja, hata huu mtoto akiwa mdogo na hivi, alimleta. Okay. Nikamuona. Shida ilikuwa conduct. Mm. Ikakuja, ikapotea, na yeye alibadilisha namba. Oh. So ikawa ni shida. Yeah. To make it worse, nikapata tena, aliongeza mwingine. Alishaolewa. Nikafeel. Kuolewa ile true relationship. Nikafeel disappointment pia. Lakini kama binadamu, si kupenda kwake. Hata mi ningelikuwa huku inje, mi ni mwanadamu. Mm. Maybe ningekuwa nimeanza familia. Mm-hmm. You never know. Mm-hmm. But. What about your wife? Hako home. Mm. Hako safe. Mm. Na naendelea isipokuwa magonjwa tu. Na tangu nilipotoka. Majaribu tu amewesh kuwa na miscarriage mbili. So challenge, so ili kidogo hata unapata hali ya kula, unapata una spend kwa hiyo ugonjwa, bleeding zinakuwa momo. So imekuwa tu ni hiyo life. Hey, he's a man. Mm. Right now, what are you doing? Una survive aje? It's been almost 10 months. Nilikuwa tu home. Yani ingelikuwa uwezo wangu, ni ukosefu tu inafanya. Na family members kwa ufupi ndawaambia tu, mtu akipatwa na shida, tafadhali. Kama family members, muwe mna support watu. Badala ya kuchukua ile kidogo iko, unakosa kuwa mwaminifu. Ama mnazitumia vibaya juu mtu wenu mnaona asifu hata rudi. Hiyo ndio shida na challenge ambayo saa hii nimepitia mimi. Kwani ulipata home kukiwaje? Unapata vitu vyako ama kile kidogo ulikuwa nacho, ukipea mtu unamwamini, unamwambia fulani niwekee hii, ashatumia. Naana. So ukiwa mwepesi wa roho, ndio unaona watu kama kuna rafiki yangu mwingine huko nilimwacha huko. Naitwa hawacha hata nisimtaje. Anatoka, anaenda, unasikia mtu amekatakata familia. Ule mzai wa Machako. Huyo Kilonzo. Mm. Anarudi na kesi kama sasa, vitu kama hivyo ndio vyenye. Mm. Si nzuri. Mm. So unapata kwamba family members wanachangia. Mm. So badala ya kushika mtu mkono, nyinyi ndio mnachangia kumaliza ule mtu tena arudi chini. Mm. So katika hali ya kushtuka na hasira na nini, na mtu anahitaji comfort. Mm. Na mahali penye ali expect kupata comfort ni stress. Mm. So si vizuri. Wengine wanakuahidi, oh ngoja takuangalia, usijali, wiki ama mwezi nikipata kitu, na hakuna. Mm. So finally unatoka kama hauna na hujasaidika. Una survive tu kama hauna. So, say what are you doing? So nilikuwa nikae nyumbani hata almost. Ningekuwa tu uwezo wangu. Mm. Mimi hata singetaka kazi ya kuajiriwa. Mm. Unless nifanye tu biashara, nikae tu home. Ni assume tu maisha ya ushago. Yani ni enjoy tu at least. Hii miaka nimepoteza hii tu ni assume tu hivyo ndivyo ilivyo. Ile tu Mungu amenipea kidogo niishi tu, sababu hata kuna watu wajai kuja Nairobi, wajai fanya kazi, na wanaishi tu, ana familia, wanasoma, anakula. Yani hii kukula isikuwe una struggle sana ndio ukule. Mm. Yani usipong'ang'ana uwezi kula. Hiyo ndio kitu ninge. Ulikuja Nairobi when? Ni tarehe 7 tu hii mwezi uliopita ndio nilikuwa nimeenda Kisii. Niliitiwa na rafiki huko, niliona tu nitoke home juu. Mm. Nakaa kuna mashida hapa moja mbili, naona watoto wana mahitaji, wengine wamedrop shule, niko na msichana wa 2002 ako ako Kisii, ndiye ameitiwa kazi juzi, hata amefanya mwezi tu. Mm-hmm. Kuna mwingine huyu anamfuata, alikuwa form 2 na yeye nilijaribu kumsupporta asome, lakini hiyo mama yake alichangia, ingawa pesa haikuwa inatosha. Nilikuwa nang'ang'ana kutafutia msaada aende form 1 juu alikuwa amefanya 2-8 hakusaidika.
Mama anasema aliitisha pesa, akawa ati anataka kununua manguo na ingine akanunua chakula. So huyo mtoto hakujoin form 1. Mm. So yeye amemfikisha tu hapo 8. So ni vibarua tu na vikazi za hizi nyumba nini. Ndio nilimkuta katika hiyo hali. Mm. So tumekaakaa na yeye tena, ameenda huko Kisii kazi ya duka. Na huyu mwenye anamfuata na huyu mdogo wa 204 na 208 walikuwa wote wamedrop shule, nimewaregesha shule. Oh, wow. So walikuwa anaendelea vizuri. Huyu mwingine ankuwa saa hii form 3, ankuwa anaenda form 4. Mm. Lakini ile kucheleweshwa juu ya pesa, school fees, mama hakuwa na kazi, hakuwa na uwezo. Mm. So huyu mwenye anamfuata akadropia form 2 saa yako na mimba, anafaa kujifungua between October nini. Okay. So ako home. So utaitwa guka. Mm. Ako home, hajeenda shule, lakini ule mdogo wake ako form 1. Mm. So hiyo anaendelea na shule. Okay. Mm. That's awesome. So sahi na so hata in fact nilikuwa nafikiria nasema kuna firstborn wangu alifariki. Mm. Kwa 2000 flat. Na huo mtoto niliteseka naye. So nilikuwa nafikiria ati kwa maisha yangu hakuna pigo itawahi nipiga ya kunitisha kama hiyo. Mm. Sababu huo mtoto alizaliwa akanyonya tu only 1 week. So nikawa najiuliza, mama yake akagonjeka matiti, inatoka usaa, inatoka maganda, so maziwa imeganda na damu, hawezi nyonya. So nilikuwa na during that time na mimi ndio provider, na mimi ndio niko nao na tuko tu wawili, mama yake na mimi na mtoto. Mm. So unakuta mama anapiga nduru hapa, na wamesema usiweke maji kwa flask ama chakula ya flask iko na ugonjwa wa kifua. Mm. Uamke, uwashe stove, sikuwa na gas. Chemshe maji, chome hizo matiti, pake mafuta, ukamue. Hiyo maziwa imeganda itoke juu, the more inaingiza maziwa inafura inauma. So inabidi ukamue mpaka iishe maziwa ndio afeel at least ya alale. Haila analala, mtoto ameamka na ni wa wiki moja. Upime hiyo heat ya hiyo baby uji ya ujitoto. Iwe ni maziwa umkunywishe nini. Nilimwanzisha hata viazi mapema juu sasa maziwa ikai kwa tumbo. Mm. Mtoto naye akienda kulala hivi, mama tena maziwa imejaa na umwa, na kesho unaenda job na wewe ndio unapo hasa ulali, huyu analia. Mm. So nilingangana hivyo mpaka mtoto akafikisha 11 months na wiki mbili, only 2 weeks afikisha 1 year. Mm. Siku moja tu akagonjeka saa 7 tu hivi, shingo inaanguka hivi. Hey, saa 8 amezidiwa kupeleka hospitali, amelazwa. Asubuhi huyu brother wangu amekupigia ananiletea report saa 11 mtoto amefariki. Nilifeel asifu hata mimi ningekufa badala yake. Kwenda home kuzika, gharama hiyo, job haikuwa stable. Kubeba, kupeleka, nini, mama alinisaidia ndio tukazika. Mama mkwe ndio huyo. Mm-hmm. Oh, mtoto wangu hawezi zika mtoto akiwa mdogo, mimi mwenyewe sijai zika. Mm-hmm. Bona yeye azike. Niambie, kwani unafikiria ni furaha yangu mtoto kuzika, ama kifo ni kifo, haichagui ule amekaa sana ama amewahi zika, lakini mimi ndio naumia juu najua vile nimegaramikia. Mm-hmm. Oh, naenda na mtoto wangu nini. Tena akani disappoint. So katika hiyo hali, hiyo kidonda, nilikuwa nasema kuna pigo imenipiga kubwa kama ya. Lakini lipo kutana na hii ajela, nikasema kumbe ile ikuwa pigo. Baba yao ni huyu sasa. Hii ni hell, my friend. Hai. Hell iko hapa, hata kabla ujakufa kuna hell. Usiwai ambia mtu tutanipeleka wapi. Kuna mahali watu upelekwa ndugu yangu. Mm. Unasema I wish I knew. Mm. Mm. Wow. So sahi unadu? So sahi sina job. Niko tu hapa Nairobi. Kwa nimeitwa na friend. Kaniambia nitafute job. Mi mwenyewe nilikuwa nimefanya driving 08. Mm-hmm. Na makosa nilifanya si kurenew hiyo driving license. Mm-hmm. So hiyo miaka nimetoka huko.
kuja kufuatilia, sijaipata driving license kwa system. Nikaambiwa kwa cyber niende NTSA warudishe kwa system, ndio cyber wa print. Kwenda NTSA hapa wakaniambia kwetu huko, wakaniambia inapatikana Eldoret ama Kakamega. So nikiwa natafuta pesa kwenda, sababu sikuwa na pesa, ndio rafiki akaniitia hiyo kibarua ya kiateka ukisi, nikaenda huko. So nikafanya hapo, ndio nikaenda ya kisi, wakaniambia iko kwa system. Hiyo kitu ni kama iliondolewa nirudi shule upya. So niling'ang'ana hata nikalipa fee tena nirudi shule niende niifanye upya. Nikalipa 7500, imebaki 7500 ndio nimalize. Nifanye test alafu nipate. So nikapata na rafiki through hiyo kazi ya kisi, alikuwa mwalimu. Mambo hii ya watoto wa shule, akaachishwa kazi, ako huko anafanya job. Ni marketing officer wa oil mafuta. Kaniambia kuja tutakupea gari ufanye nayo, lakini sasa uko safe, ndio umenifanya sijaenda, kwa sababu aliniambia nyumba yenye iko chini huko ni 10,000. Pili, fare ya kuenda huko kama ni gari 15,000, mbaya sina. Alafu gari ya kuenda wapi huko? South Sudan, yani gharama yote. Na kama ni ndege ni 34,000, mbaya sina. Alafu unajua na chakula na historia DL tena iko imeenda process tena, kama naanza inamaanisha pia gari kubwa tena, utakaakaa kabla ugongewe stambu ya gari kubwa. So nikaamua tu hata kama ndaanza kama tani boy ama nifanye kazi yote, jua alikuwa ameniambia kazi iko chini kabisa huko, uwezi kosa 34k, hiyo ndio the minimum. So nikaona at least nijipange na Ujipone. So sijaenda sababu ya hiyo ukosefu wa hiyo pesa. So ndio hiyo kazi ya kisi tena, nikaambiwa ningoje, kuna kijana wa university alikuwa hapa ashikilie hiyo kazi. Akirudi shuleni ndio wataniita, iko kitu permanent. So ndio ninangoja. So far ndio nimekuja Nairobi kwa huyo rafiki yangu natafuta, na bado process inaenda through. So umebakisha 7500 kwanza ndio upate DL. DL ndio itoke. By any chance there is someone who can support you upate DL ama upate pia fare ya kwenda job na uko hivyo South Sudan? Mtu anaweza kufikia through namba gani? My number ni 0757 14 0484. 0757 ni Safcom, lakini inakaa Airtel. 5714 0484. Awesome. Na jina ya mpesa inatoa nani? Hiyo tu yangu, Geoffrey Sako. Geoffrey Sako. Ulipata documents zikiwa safe? Document gun. Sini natafuta hata ID, nime apply ya digital liko kisi. Nilienda Huduma Center Kibera, hata message niko naye wakaniambia iko hapa imeenda kisi, niende huko. So na after fare ya kurudi kisi ndio niende nichukue ID, juu alisema watuma nangi kwa eni huduma namba. Nilikuwa nime apply ya kisasa ya wakanilipisha 1050 na 150 ya services, so almost 1200. Nilishalipa ni kucollect tu, sasa bado mpaka nitafute hiyo transport ya kwenda na kurudi. Juu sasa sina makao huko. Najua wakati huo nilikuwa nafanya kazi huko, nilikuwa naenda. At least ungelala huko. So unless niende, na kama ndachelewa mpaka uende guest ndio rudi the following day. I believe since tumepa watazamaji your number, I know utakosa mtu mmoja ama watu wawili wenye utakushikilia. Duende di pia uweze kurudi shule, umalizie uweze kupata driving license, ama pia mtu anaweza kusupport kununua sukari ya familia for a day or two, and I appreciate. Yeah, so there's so many people who are watching us. Na umetupea advice mingi, but especially I love you to advise us or to give us a parting shot advice tukimalizia. Ile kitu tu ningeomba
ni kwamba especially kuna wenzangu huko najua na wengi wana niona ama wataona na ninawahurumia. Na watu wako huko watu wazuri. Sisemi wote ni wazuri. Kuna watu wabaya na kuna wazuri. Na hata hao wabaya unafikia to the certain point maybe unabadilika ama unabadilisha. Mtu anaomba kama anaweza pata the second chance. Na hao watu wanaachiliwa kesi ndogo ndogo sioni kama inafaa. Better upatie mtu chance mwenye anajua kuitumia ama hata huyu mtu amekuja jana ajeteseka ajui vile inakaa gereza ama ajui shida, hata ukimpea chance aonane kama ni big deal, ataenda tu arudie makosa na ajikute. Na unakuta watu wale wanaenda wanarudi, wengine wao ni kukosa kuelekezwa na familia wanachangia ama marafiki. Juu wanamrudisha tu kwa vile vitu walikuwa wanafanya. So kama saa hizi nimekuambia unaweza ogopa hata mtu. Yaani unatembea na uoga. Hata masaa hii ikifika ya usiku unasema tu acha niende nikae mahali wasinikutana na askari aniulize unatoka wapi tena nijipate kwa shida. Na unaweza kuwa aidha ulifanya ama ukufanya, lakini unaweza jikuta kulingana na mashtaka inasemekana umefanya. Na koti juangi hivyo. Ni wewe uchallenge evidence, uprove uko innocent. Na kama hujai kuwa kotini na ujui mambo na sheria, wewe ni layman. Utachallenge nini na ujui hata process? Nimekupea mfano hapa. Mashtaka unaweza isimamisha kabla hujasomewa, lakini sisi hatujuangi hivyo. Unaulizwa tu mambo mawili. Ndio ama hapana? Nasema hapana. Haya, aende remand 14 days, bond ni pesa fulani, cash bill pesa fulani. Hiyo mambo yako imeisha. Wewe umeanza shida ya gereza. Lakini ukipata uwezo, hata wale mawakili wako huku nje, wawe wana represent watu wale hawana uwezo wapate haki. Isikuwe hii haki itakuwa kwa wale wana uwezo tu. Watu wengi wako pale gerezani kwa sababu ya kukosa kujua na sheria na mambo mengi. Na kujua umeshtakiwa na nini, kuchallenge evidence. Hiyo tu mashirika hizi zenye zinatoka nje zina support watu human rights nini, waangalie hizi vitu. Wasifocus tu kwa wale wasichana wamerepiwa ama nini ama ati violence ya kupigana mtu alichoma. Kuna watu wanahitaji msaada kupitia tu kwa vitu kama hivi, kwa kumwakilisha tu. Yukumbuka huyu mtu ana familia na ako na watu, na pia yeye ni angetaka kuishi maisha kama watu wengine. Lakini kuna possibility anaishi vile alivyo leo hivi sababu ya kukosa kujua na kusaidika tu. Na connection sababu gani? Sababu aliharibu kesi kwa kukesi, amepoteza chance ya police station, amepoteza chance ya bond ama cash bill, amepoteza chance ya lower court, high court, hasa court of appeal, finally hasa ana court. Anasubiri tu power of mercy through president. Na wawaachi watu wale wana specify na wanatoa wachache. Unaweza pata hasa gereza iko na watu 1,500, wamechukua watu wawili watano. Unafikiria wewe utafikiwa lini? So pia government na koti harakisha mambo. Alafu koti isikue ina nini sana hii maneno. Wawe wanasaidia watu kuelewa haki zao. Sababu DPP ako pale. Yeah, hata kama wanasema ni middle, si middle. Yeah, anakuwa hapo tu kutetea complainant. Na yeye ajui kama ni ukweli ama sio ukweli. Alafu wale investigation officers, ningeomba tu kama ingelikuwa uwezo. Kuna vitu zingine zina sound really funny. Vile nimekuambia kwa hii sheria yetu. How come hata ukisikiza tu statement ya investigation officer, si wote, lakini zingine unaangalia mpaka unashindwa hii ni investigation gani ilifanya. Mtu anasema oh, I was in, anaanza I'm number so and so, kwanza rank kama ni CPL ama ni chief inspector ama ni senior sergeant.
number so and so attached to this police known as so and so. Alafu anaanza hapo, I was in the duty this particular date. I receive a phone call from the member of public, mwenye hata wewe ujui ama informer, akani update. Oh, kitendo fulani fulani imefanyika. I went to the scene of crime. I investigate the scene of crime. I bring the accused person to the book to answer the charges. Sasa hiyo ni uchunguzi aina gani? Kitu ya kwanza inafaa, na ameleta familia moja ndio mashahidi na marafiki. Si hiyo area kuna neighbors, kuna mzee nyumba kumi, kuna chief, kuna nani, hawako kwa hii kesi na hao watu hawajui ati kulikuwa na kitendo kama hiyo kwa hiyo eneo. Na hao ndio wanaishi hapo. Na unasikia maybe kitendo imekuwa ikifanyika kama ni mtoto amekuwa akishikwa mara hii na si mara moja. Kama ni kama hii yetu, ingehusishwa watu wa nje, ingeanza kuonekana kuna shida. Lakini unapata watu ni grupu moja, wanasema huyu ni rafiki yangu, tunafanya na yeye biashara. So unaona hiyo kuna possibility ya ukweli kukosekana. Yeah. Wewe una expect mtu akuja aseme against friend wake na wanajuana. Si atambaka tu. Hata police officers mwenyana sema, oh, nilikuwa highway, nikawana gari, imepita, nikafata, ndiyo nikapiga simu kwa roadblock, ndiyo wakaizuia. Anasema, huyu ni rafiki yangu, tunafanya na ya biashara, hata ya kona gari na ya. Asa una expect ukweli kuwa. I believe the concerned people have had that. And I truly appreciate sana for your time also come to share your story with us. Nashukuru. Thank you for also educating us young people. And every Ituge family member at large. Santi sana, tumeshukuru sana. God akubless. Santi. And I believe this is only the beginning of greater things happening in your life. Of course. Yeah, so keep on trusting in God. Keep on supporting your families. I will. And your God that has in it to kuku bless. So, yeah, mimi nimeshukuru. Yeah. Kwa hiyo chance. Yeah. Kuna mtu hapo nje ambaye hakuwa anajua vile ilivyo. Yeah. Lakini ndakwambia hakikisha tu uje uko on the safe side. True. Na hakikisha wherever mnakosana na mtu, watu wanauana kwa sababu ya 50 bob, 10 bob, juu ya hasira. Punguza hasira na ukao ukijua kuna haribika. Kweli. Na kuna mahali unaweza pelekwa unasema wewe ni mwanaume ama ati wewe utishiki. Utaishi ku regret. Kweli. Asante sana. So it's better take be on the safe side. Yeah. Make sure laini yako unaiangalia vizuri, usikanyage laini ya mwingine. Na hata wale wanawake wako juu hiyo iko pia ni I'm sorry nilisahau kusema hao wanawake unawaoa maybe ana mtoto mwenye si wako alafu anageuzia mzee alimshika ati ndio hiyo si the right way ati in order to gain labda umuondoe ndio uuze shamba ndio benefit kwa. Ama uendelee na hiyo si njia the best way wetu kuwa mtu mzuri, mkichoka na mtu, jiondoe tu na shukuru. Yes. So hiyo tu ndio maoni yangu, ningependa kusaidia na wananchi ama watazamaji. Asante, asante. So, asante sana. And also for each and every one of you who have watched us to this far, manzee, asante. I believe you have learned one or two things from today's story. And tumepewa namba ya bro. And you've heard his request. If you have any kind of help that you feel that would be of help to him or that you feel extending to him, kindly feel free to reach out to him through his numbers. Itakuwa freshi kabisa. So this marks the end to our video, manze. We don't end the video without telling you asante tena. Na asante, na asante, na asante. God aku bless for this opportunity that you have given us to watch us and subscribing to the channel. We are on our way to 200,000 subscribers. Kindly continue subscribing, sharing this video with your friends and families, telling people about Ituge TV and the stories that we bring to you people from this end. Thank you, sana. Yeah,
tunaneni next time watu wangu. And if you have an interesting My Life in Prison episode or story, or you have a friend or family member mwenye ametoka from prison and they would love also to share their story, reach out to us through these numbers na tutakuwa very grateful kufanya story yake, ama tutakuwa open kufanya story yake. So kindly reach out na itakuwa kwa freshi kabisa. And until next time, peace.